Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 20 inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kijana yoyote, binti yoyote, usifurahi kwa sababu kanisani unaonekana ni unajua sana kuimba. Usifurahi kwa sababu kanisani inaonekana wewe kwa vitu vingi unaweza kufanya ingali bado una mengi mabaya umeyaficha. Usifurahi, kufurahi kwako katika hatua yote ya kimungu ambayo unakuna piga iendane na matendo yako ambayo unakuwa nayo. Matendo safi ambayo utakuwa nayo ndio yaambatane na maisha yako ambayo unaishi halisi. Usifurahie tu kwamba mimi hapa, mimi ndo mimi. Mimi ndo mimi. Nimekuwa kiroho, ninaombea wale nikiombea wote wanasimama, sio wanafanyaje, nikihubiri wote wanasisimka. Swala sio kuhubiri, swala je, kuhubiri kwako na maisha yako ukiwa kama kijana yanaendana na uhalisia wa maisha yako unayoishi? Je, ukiwa kama kijana ambao unasema kwamba mimi leo hii ni mhubiri, leo hii mimi ni kiongozi, leo hii chochote kile ambacho utakuwa unakifanya ukiwa upo kanisani, je, maisha yako ndio tiketi yako? Au zaidi ambacho kinakuwa kinakubeba ni ile style ya kujimwambafai sana kwamba mimi nimekuwa sana kiroho. Mtu wa Mungu haitakufaidia kitu. Leo hii ukasema kwamba umekuwa kiroho ingali bado ni malaya, haitakufaidia chochote. Ikawa bado una mambo mengi mabaya ambayo unayashiriki, haitakufaidia chochote. Swala ni moja tu. Chochote kile unachokifanya kwa Mungu, hatua yote ambayo unaiona kwa Mungu unaipiga iendane sawa sawa na maisha yako. Mimi Esther, ni dua yangu sana kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba nisaidie. Chochote ambacho ndakuwa nakifanya kisiwe na ukakasi. Yaani leo hii nikisema kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, ameniokoa na mimi. Amekuokoa wewe kwenye nini? Anaokoa tu, ameniokoa kwenye nini? Mimi nakwambia Yesu anaokoa. Ameniokoa mimi kwenye uzinzi, ameniokoa mimi akili ilikuwa haijatulia, ameniokoa mimi mwili ulikuwa muda wote ni mapambano. Yaani amενiokoa kwenye hivyo vitu. Wewe leo hii utasema kwamba hivyo vingine ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nakubali, ndio umekuwa mpya. Umekuwa mpya kwa staili gani? Sio mpya kwamba ulikuwa unanyoa vizuri, ukishaokoka unaanza kunyoa dengu na pienyula. Hamna, mtu wa Mungu, hapana. Kuwa mpya ni kuacha yale ya kale na kutenda yale yaliyo ya Mungu. Kwa tu mtu wa Mungu ni jambo moja. Kijana yoyote, binti yoyote, Biblia inasema kwamba usifurahi kwa vile pepo wanakutii. Usifurahi kwa sababu watakuwa wanakushangilia kwa yale ambayo unayafanya. Unashangiliwa, lakini bado una mambo mengi machafu ambayo unakuwa umeyaficha. Nisifurahi mimi kwa sababu kwa kipande fulani naona ni kama mbona ni kama nimepiga hatua kwa hivi, mbona nimefanya hivi. Hapana. Swala ni moja, nifurahi tu kwa sababu maisha yangu yananibeba kwenye kile kitu ambacho nakuwa nakifanya. Sio mtu ambaye natenda mabaya, sio mtu ambaye nasikia ndo zote mbaya, sio mtu ambaye chochote kibaya sikishiriki. Ndio inavyotakiwa tuishi hivyo tukiwa kama vijana. Sio kwamba leo hii unasema kwamba mimi ni kijana, mimi hapa mapepo yananitii. Hapana. Swala sio mapepo kukutii. Swala mapepo kukutii yanaendana na maisha yako, zeo unavyoishi, unaishi maisha sawa na ambavyo Mungu anataka tuyaishi. Sio leo hii unakuwa na mambo mengi machafu, unakuwa na tabia nyingi chafu, lakini bado unajidi kujimwambafai na kwamba mimi hapa mapepo yananitii, mimi hapa ni mkubwa katika ulimwengu wa roho. Ukubwa wako katika ulimwengu wa roho tuone katika maisha yako kijana. Ukubwa wako katika ulimwengu wa roho tuone leo utakapokuwa unashiriki vipi, unaishi vipi. Usiwe ni mtu, nisiwe mtu ambaye leo hii nitakuwa nakuhubiria tu, leo hii nasimama mbele ya kamera kusema kijana hivi na hivi. Mimi ninachokisema nikiishi kwacho. Usiwe mtu wa kusema tu, unasema mimi nasema tu. Usiniangalie mimi, angalia Roho anasema ni hapana, tunakuangalia wewe. Kwa sababu Biblia imesema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mimi Esther natamani yawe ni maisha yangu ambao nitayaishi. Leo hii najisikia vizuri. Leo hii sioni haya mahali popote
Wapo ambao wananiulizaga, hivi wewe na Sifa mlikuwa ni ndugu? Wewe na Sifa mbona ni kama mnaelekeana? Wanauliza hivyo. Wengine nikiposti, wewe mbona utafikiri nywele zako zimekuwa juzi? Hapana, huyu sio mimi. Huyu ni dada Sifa, sio mimi. Sio ni haya. Sehemu yoyote kusema kwamba dada Sifa wewe ni shujaa, wewe ni mpambanaji. Sio ni haya. Ni kwa sababu gani? Ya maisha dada aliyoyaishi. Alichokuwa na kiishi, alichokuwa na kisema kilikuwa kinaenda pamoja. Niombi langu kwa Mungu, ni dua yangu kwa Mungu, kwamba tukiwa kama vijana tusifurahie kwa sababu tunashangiliwa. Usifurahie kwa sababu una uwezo wa kuimba vizuri ukasema kwamba hello. Hapana, mtu wa Mungu. Kuimba kwangu, kufanya chochote kile kiendane na maisha yangu nyuma. Matendo yangu mema yaambatane na kile kitu ambacho nakifanya. Sio leo hii nikawa ni mzuri wa kuongea tu hapa, ingali bado matendo yangu ni maovu, ingali bado nashiriki mambo mengi maovu. Hapana, jambo ni moja. Biblia inasema kwamba msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu unaishi kwenye usahihi mwingi. Furahi kwa sababu unaishi kwa kutenda yaliyo mema. Yale mema yako unayokuwa nayo yakiambatana na namna nyingi ambazo Mungu atakuwa amekusaidia kwacho, au unasaidia watu kwa vitu vingi, inakuwa ni nafuu kuliko nikawa ni mtu wa kunifai, nikawa ni mtu wa kunifai kwamba mimi katika ulimwengu ni mkubwa, mimi kijana unioni. Amna, mtu wa Mungu. Amna. Mimi leo hii kitakachonibeba ni maisha yangu. Zeo nitakavyokuwa naishi ndio kitakachonibeba. Hakitanibeba chochote nje na maisha yangu na matendo yangu. Nje na matendo yangu. Haijalishi siku itatokea nimepotea, watanifunika kwa staili gani. Hiyo yani haitasaidia chochote. Haitasaidia chochote. Ndio maana wapo watu kadha wa kadha ambao wameinuka, hata pale ambapo dada Sifa akawa ameondoka, aliongea vya kuongea, lakini unakuja kuangalia ambacho kinakuwa juu, kiko piki ya vyote ni maisha ya dada Sifa aliyoishi. Ni maisha ya dada Sifa aliyoishi, maisha yasiyo na ukakasi, maisha ambayo yaliendana na kile anachokisema. Hakuwa anasema tu ingali bado yeye kwenye yale hayaishi. Hapana, alikuwa anasema huko anayaishi. Kwa mtu wa Mungu, usija kwamba usikubali kwa kijana ambaye leo utakuwa unajifurahia, yani unaona ni kama unajifurahia, ukaa na maisha ambayo ukawa ni mtu wa kufanya mengi maovu, lakini ingali bado unajiona kwamba mimi katika Mungu niko. Hapana, katika Mungu Biblia inasema kwamba imani bila matendo ni kufa. Tunashukuru kwamba unamwamini Mungu kwa Bwana ni mwokozi wa maisha yako, lakini kumwamini Mungu ni kuyaishi yale Mungu aliyokuwa anataka. Kumwamini Kristo kwa ni Mkristo ni kuishi kama Kristo alivyotaka tuishi kama Kristo alivyoishi. Kristo hakuwa mdanganyi, Kristo hakuwa mzinzi, Kristo hakuwa na fitina, Kristo hakuwa mtu wa kuharibu vya watu. Hapana, ni kusitu jambo moja ya kwamba Biblia inasema kwamba usifurahi. Usifurahi kwa sababu leo atakuwa anakushangilia, wanasema wewe ni mkubwa sana Esther, wewe ni mkubwa Esther, wewe. Hapana, kufurahiwa ndio kufurahiwa, lakini kufurahia kwenye nitakuwa nafurahiwa kwa kunafurahia kunaambatana na maisha yangu mema, sio kufurahia ambako nitakuwa nimeficha vingi. Kwa tu nikusii jambo moja, kijana binti yoyote, ya kwamba tusifurahi kwa sababu tunasifiwa kwa mengi ambayo yameambatana na uovu mwingi nyuma na siri nyingi tunazokuwa tumezificha, bali tufurahi kwa sababu yale yote tunayofanya katika Mungu yanaambatana na maisha yetu yaliyo mema. Shalom, shalom. Dada Sifa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa dada. Amen, amen.